ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, uko tayari kwa uchaguzi na je, fomu nambari 34A na B hutumika kufanya nini wakati wa uchaguzi? Charlene Mwende na maelezo zaidi. Fomu 34A na 34B si maneno mageni kwa Wakenya, haswa katika msimu huu wa uchaguzi. Lakini je, Wakenya wana ujuzi wa kina kuhusu fomu hizi? Mimi sielewi chochote kuyo from that 12 that 4B. The other is nazingatu electors card na election date. That all other 4B nazingatu wakati wa elections, select results ni nazingatu na that 4B. Sijui chochote. Mimi najua tu ni form za nini. I think haziko related na election. Okay, si hatuwezi sema ati tunajua juu ni kazi hatu. IEBC ndo anajua za form ni nini. Si Kenya tunataka tufanye election ya peacefully. Actually si jazz nimeishi kuzisikia like but sijajua ni nini but nikifikiria with my mind I think that they are just forms or something like ile kitu wana record results wakifanya election and everything, that is it, that's what I know. siwezi elewa vile but kulingana na previous election form 34A kulingana venye ile nini venye ilitangazwa, ilijua ni ile ya kuingiza nini, hiyo inatuanga records, first records. Alafu the second kupeana the nini results za election. I know there are forms, so form 34A is filled by, it's the first sheet where the presidential results are tabulated. It should be filled by the presiding officer. I don't know what form 34B is, in all honesty. Mimi najua tu form 34B. Ile yenye inatumiwa ku announce elections, nini, election results. Ni dhahiri kuwa Wakenya wengi hawana ujuzi wa fomu 34A na 34B. Je, mtazamaji una ujuzi wa fomu hizi? Ikiwa huna fahamu, basi kazi kwako. Charlene Mwende, Look Up TV, Nairobi.